juu ati Mungu ametosheka. Sasa wakaletwa raisi. Ikawa sasa, ilo sasa mfalme hana biashara nyingine na wao. Wana concurrence clan wamefurahia, wameamini basi bila shaka pale Mungu ametosheka, magonjwa yataisha, mvua itanyesha na mambo yatakuwa mazuri. Sasa hawa nao baada ya kuletwa raisi, kijana wake gavana kambuenda pandile. Wana wakulekelia modo, kijana wa gavana, fungulia hawa watu. Unafunguliwa, unaambiwa ukimbie. Ukifaru kufika kwa mahindi, unaweza enda. Monio! Oh, tiko kuwa hii. Umeponea kwingi sana. Kijana wa gavana ndiyo huyo. Njia ndiyo hii, mko wawili. Mkifaulu kufika kwa mahindi, umeona Bebeiria, ukifika kwa mahindi you are free to go. Lakini hapa katikati chochote chaweza tokea. Sasa chaguo ni lako, chaguo ni lako. Ukifika kwa mahindi you are free to go, lakini chaguo ni lako. Na noa mudhia lewe. Run! Mutu umerie. Umeria. Simurepe ukifika kwa mahindi, bahati ni yako. Wakajukua mishare. Wa mudhe, hapa ni sisi na Mungu wetu. Sisi na Mungu wetu. Chungeni, mishare inapita tara kama hiyo. Mishare na mikuki inapita tara kama hiyo. Chaki maneno. Salana, ulela yaye. Mawe. Rrrr, mawe, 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 chunga mawe, chunga mawe, chunga mawe. Shalala. Pato moja mgongo, monio, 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 monio. Na ukianguka, kijana wa gavana nakuja kukumalizia. Kijana wa gavana nakumalizia. Monio, monio, monio. Shalala. Wololo ya ye. Uniambie utatoboa namna gani kuhepa. Mikuki, mishare na mawe. Kisha ukifika hapa, kijana wa gavana anakuwekelea dotono. Weye monio, weye monio. Bebene siyo hili yae. But I can't make it. Aliyegongwa na mawe, kijana onene. Unagongwa, unatambarizwa. Bas. Your turn. Jagua pao. It's your turn now. Wako na nani? Na mwenzake, mkumuke basi. Ari hepa. Na mwenzake pia kahepa. Nidi hati na agiatera. Arafu, cheki venya naenda. Wakuwe na mwenzake, cheki maneno. Patato wakuhu jive heve. Mishare. Sasa cheki venya mishare inakuja. Jagwa pao. Jagwa cheki mikuki. Jagwa pao. Jagwa pao. Chunga mkuki. Neni mingi. Mawe zote pamoja. Jagwa mkuki. Jagwa mkuki. Mshale, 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 chunga. Ah, ah. Lele. Ah, ah. Kwa mdomo. Mwenzake jagwa pao. Sasa ni jagwa pao. Na umegojwa pandiri utagogwa rungu. Jagwa pao. Mshale, mshale, woi, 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 woi. Mshale, kapika kando ya mbavu yake jagwa pao. Inakuwa kama ilivyo kawaida, kijana wa gavana anakuja kukumalizia. Kijana wa gavana akuja kumalizia. Na gavana ndiyo huyu. Alishikwa mguu. Bachana na yeye. Come on, jagua pao, run. Pigwa moja chini. Jagua pao, takuchomwa mshale. Nangana. Wakati mwenzake anapepetwa, jagua pao anangana kuchomwa mshale. Sasa alichukua kile kisu ambacho nilikwambia ni kikali sana, kwenda kumdunga jagua pao. Dalega. Ari dungwa, nilikuwa kile kisu nilikwambia kukuguza hivi tu, hauko.
ni kia raina rwimbo mundu uria ni rwimbo rwa kia raina ni rwimbo ni kuisha amemarizwa na jagwa pao. Jagwa pao akasimama ndio akakuja nyonyo gavana hakuamini mishare mikuki oi jagwa pao akatomoa huo chini na uchunga mishara na mikuki bado inakuja mbona naye ndio mbio jagwa pao naye ndio huyu bado yomeria cheki maneno akahora ifefe jagwa pao sasa akahora ifefe na gavana haamini gai kweli mchimba shimo huingia mwenyewe. Jagwa pao amehora ifefe yenye ujawaiona yenye ujawaiona huko. Basi akamwambia mtoto wake, kufa mwanzo uko umekufa, hakuna uchungu. Kufa mtoto wangu, kufa mtoto wangu, kufa mwanzo kidedi, hautapatwa na uchungu wowote ule. Sasa jagwa pao wachunge. Chukua daga, cheki maneno, kisha masuja ndio hawa sasa. Mde tufanye nini? Na jagwa pao bado yu hepa, mtoto wake amededi, masuja ndio hawa sasa. What you gonna do brothers? Alichukua daga akacheke kona mtoto wake amededi, chukua mkufu na akaapa kurupisha kisasi. Akaapa kurupisha kisasi, cheki maneno, akaapa kurupisha kisasi. Tazama, akaenda kahora na yenya mairo woko yenya pio. Akuwa amejaa watu akamelio ni ifefe namna hiyo kufuata jagwa pao. Na jagwa pao richa na kuwa ameumia bado na umeria jagwa pao, cheki maneno. Ashalala, jagwa pao na umeria stara kama hiyo sasa. Ashalala, cheki vinyo anapiga ifefe, cheki vinyo anapiga mafefe manzi. Jagwa pao na wacha jagwa pao anguke kwa miili ya binadamu. Hii yote ni miili ya binadamu, cheki, hii yote ni miili ya binadamu mtazamaji, hii yote. Hawa wote ni wala shatoro wa kafara na wana kumkrans kran. Hii yote miili ya bin Adam mtazamaji. Aish, tasari pita juu ya mili, cheki. Jagwa pao akuna watu kama maliza watu wengi sara kama hii. Akika na mimi nimeua kijana hapa, basi wa moja wao, cheki mainzi, wakinipata akika watanimaliza. Jagwa pao uchunge, manake wako tu papa kwa hapa na wewe, wako nyuma yako bampa tu bampa, wako nyuma